Baada ya Supreme Court kutoa uamuzi na kusema kwamba CDF ama pesa ambazo zilikuwa zinapewa wabunge ni kinyume na katiba. Mtazamaji, sasa wabunge wote katika Azimio la Umoja lakini pia na Kenya Kwanza wana mpango wa kubadilisha katiba ili iweze kukubali hiyo pesa ianze kutumika tena. Unafahamu kwamba baada ya Supreme Court kutoa huo uamuzi, basi kumekuwa na story nyingi, wengi watu wengi wakisema kwamba pengine hiyo pesa inafaa kutolewa, lakini pia wengine wakisema kwamba inafaa kurudishwa. Lakini mahakama ya Supreme Court walisema kwamba inafaa kutolewa kwa sababu ni illegal lakini pia ni kinyume na katiba. Lakini sasa unaona kwamba hawa wabunge katika Azimio la Umoja lakini pia na Kenya Kwanza wanaungana ili kuweza kubadilisha katiba. Unafahamu kwamba wabunge ni moja kati ya watu ambao wanakuwa na mamlaka zaidi hapa nchini Kenya, kwa sababu wanaweza pia kumpeach hata rais, kwa sababu hivyo itakuwa ngumu sana kwa kama wamekubaliana Azimio la Umoja na Kenya Kwanza kubadilisha katiba na kuweza kusema kwamba hiyo pesa ya CDF ianze kutumika tena rasmi kama vile imekuwa ikitumika kwa miaka zaidi.